Mbiu ya kudunda viwanjani harako pesi imekwisha kulia, tuende sasa nitayoshwa makori. Gor Mahia imetoka sare tasa na mahasimu wao tangu jadi AFC Leopards katika mechi ya kuwania ubingwa ligi kuu ya kandanda humu nchini iliyokuwa uwanjani Kasarani. Sare hii ina maana kuwa mabingwa watetezi Kogalo wamesalia katika nafasi ya sita kwenye jedwali na alama 16, nayo Ingwe ni ya 4 na alama 19. Taska iko kileleni na alama 26. Wakati huo huo, Waburura Mkia Zoo FC walishindwa mabao mawili kwa sufuri na Bidco United uwanjani Kericho Green. Kesho wanajeshi Ulinzi Stars watachuana na Western Stima uwanjani Kericho Green, nayo Mathare United itakutana na Nzoia Sugar uwanjani Kasarani. Mashabiki wa mahasimu wa tangu jadi Gor Mahia na AFC Leopards wameghadhabishwa asilimia kubwa na hatua ya kufungiwa kwao kuingia uwanjani Kasarani kutizama moja kwa moja mtanangi wa mashemeji tena wa kwanza msimu huu. Jumapili ya tarehe 7 Februari mwaka 2021, ngarambe kubwa kabisa ligi kuu ya kandanda ya Kenya, ligi ya Betking, inapigwa hapa Mashemeji Derby kati ya Gor Mahia na AFC Leopards katika uwanja huu wa kimataifa Moi Kasarani, pasi na mashabiki kwa sababu ya janga la homa ya corona. Lakini tayari mashabiki wamekwisha kuingia hapa nje ya lango kuu la kuingia uwanja huu wa kimataifa Moi Kasarani, wakijua fika kwamba hawaruhusiwi, hawana idhini, hawafai kuingia hapa kushuhudia mechi hii moja kwa moja. Lakini sijui hali itakuwa kuwaje. Ni ngoma ya 90 kati ya Gor Mahia na AFC Leopards. Mimi kama shabiki sugu sana wa Gor Mahia, nasikitika sana kama leo tuko na mechi kubwa sana kama hii na tunakatazwa kama mafans kuingia hapa ndani, na wakati wa BBI hatuoni hizi mambo kama wanafungiwa. So sisi kama fans tunasikia ubaya sana, kwa sababu wakati mtu anaenda mahali hakuna mambo na corona, wakati Raila anaenda mahali hakuna mambo na corona. So sisi kama fans wa AFC Leopards pamoja na wale wa Gor Mahia tuna huzuni sana siku ya leo. Ningeomba serikali angetupatia nafasi tuingie, kwa sababu hii uwanja inabeba 60,000 people. 60,000 people, hata wangetupatia 20,000 social distance ingekuwa. Sasa hivi sisi tumekuja kuona mpira, tuko mashabiki wachache na bado tunazuiwa. Sasa tujui corona inakuja wakati wa mpira na saa ya meeting hakuna corona. Mirindimo ya iskuti ni moja kati ya mambo ambayo husherehesha ngoma ya mashemeji, lakini safari hii kwa sababu ya janga la homa ya corona inabidi iskuti irindime hapa katika barabara ya kuingia uwanja wa kimataifa Moi Kasarani. Hatuwezi pingana na serikali. Tumefika hapa, kama tutapewa opportunity ya kuingia coach timu yetu ikicheza, tutakubali. Tuikaziwa kuingia, sisi na Ingo mmetu tutacheza paka vile game yote itaisha, alafu situru. Nitakuibia siri ya kwa nini walikuja hapo baadaye. Ligi ya soka ya kanda Nairobi Magharibi iliendelea weekend hii, ambapo hii leo klabu ya Magereza ya Nairobi ilinyuka 360 FC bao moja kwa nunge katika uga wa Magereza ya Kamiti. Bao la wana Magereza lilipachikwa kimiani na Fadhili Kai na Sebu katika dakika ya 6. 360 ilipambana kusawazisha katika kipindi cha pili pasi na mafanikio. Ligi hii ambayo iko chini ya shirikisho la kandanda humu nchini FKF itaingia raundi yake ya 4 wiki ijayo.